Zerobudget MC. Yeah. Wananiita Pythagoras. Mabinti wawili. Yeah. Tis on the beat. Tafasonic audio station. Tis on the beat. Ni ndani ya nchi hii katika kijiji chetu walitokea wazazi wenye mabinti wawili. Wa kwanza ana miaka 5, yule wa pili kasikosei alikuwa na 3. Mwezi ukapita na siku kadhaa, wazazi wakapanga safari na kujiandaa kwenda mbali kwa lengo kusaka maisha, maana wakitafakari hali ya nyumbani inatisha. Ugumu ulikuja kusafiri na watoto, na ulilikuwa kubwa, ilibidi wache watoto. Wakakusanya chakula cha kutosha angalau mwaka mzima kiweze kuwatosha. Wazazi wakaga watoto kwa uchungu, na watoto wakalia wasijue kimbilio. Wakawafariji sana watoto, piganieni maisha yenu mzikabili changamoto. Tunakwenda kuwatafutia maisha, tutarudi baada mwaka shida zote zitakwisha. Watoto wakakubali shingo pande, wasijue cha kufanya wakapiga moyo konde. Safari ikaanza, wazazi wakasafiri, wakapanda ndege kuelekea ughaibuni kufanya kazi mbalimbali kwa wazungu. Wakamini wakijituma watapunguza machungu. Wakati ndege inanza paa, zikasikika habari ile ndege imeanguka. Taarifa zikawafikia watoto, ndege imelipuka, wazazi wamewaka moto. Oh my god. Watoto walihuzunika sana, wakalia kwa uchungu, wasijue cha kufanya. Walijua wameshapoteza wazazi maskini, watoto wameshakuwa yatima. Ah, kijiji kikafanya kampeni kuhakikisha watoto wanapata ahueni. Akajitokeza kijana mmoja, akakubali kuwalea, akatoa na hoja. Ah, nitawalea pasipo kudai kitu, sitaji dhamana wala riba ya kitu. Ah, akachukua jukumu la wale binti, tabia ibadiriki wala ushenzi haufichiki. Ah, yule kijana watoto walimwita anko, wasijue amejipa kazi isiyo na wito. Ah, yule anko akaanza malezi mema. Miaka kapita, yule binti wa kwanza kakua, na binti wa pili ana miaka 12. Mili yao ilipevuka, anko akawaza ukatili. Akavutiwa akaanza kumeza mate, aliwatuma kisimani ili maji wakateke. Mabinti walimtii sana anko, walifanya kila kazi kwa uzalendo bila choko. Ah, akaanza kuwatesa watoto, walihuzunika na kulia kwa hizi changamoto. Aliwaambia, mtanipa ninachotaka, watoto wakujua jomba nini anataka. Wasiwasi ukawajaa mwilini, mjomba akawatuma wale mabinti dukani. Ile wanarudi wakakuta chakula, mjomba akawaandalia na kuambia mje kula. Watoto wakala hawakuwa na jinsi, wasijue kuna kitu kibaya katika msosi. Wakamaliza na kulala fofofo, mjomba kabaka wote bila huruma ya Kristo. Aliwaharibu watoto vibaya, kisha akatoweka akacha majeraha. Kuna jirani alishuhudia tukio, ingawa alichelewa kufika eneo la tukio. Mjomba akakamatwa na kijiji, akapelekwa polisi na watoto hospitali. Wakapimwa kujua afya zao, daktari akasema tayari wana ukimwi. Ikabidi mjomba naye akapimwe, akakutwa mwathirika na ngoma kali usipime. Ameharibu maisha ya watoto, fikiria mwathirika yatima kawaua ndoto. Kama ikutosha aliwanyima mpaka elimu, mjomba kafungwa jela anasubiri hukumu ya kifo. Yeah. Zerobudget MC. Wananiita Pythagoras.